Bila kupoteza wakati, kinara wetu mpendwa, niombe kwa heshima na taadhima kuu nimkaribishe mjumbe wa Kibra, Mheshimiwa Mwalimu Orero, atakayemkaribisha Mheshimiwa Ndai. Asante, asante. Kwanza nataka kuona wale wamekaribisha baba mkono juu tuone baba. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Haya, asante sana. Gari la baba inabeba watu wengi. Kwanza nataka kukaribisha Her Excellency Bi Martha Karua, karibu Kibra. His Excellency Kalonzo Musyoka. Na kwa sababu ya wakati sitataja watu wote hapa, lakini wale wote wako hapa, poleni sana. Hapa ukiingia lazima uguzwe, upapaswe, usukumwe ndio usikie umefika Kibra. Poleni sana. Niko na mambo machache sana leo baba kusema. Ukubali niongee mambo ya Kibra, mambo ya Kenya wengine wataongea. Hapa Kibra nikitembea kila mtu ananiuliza, kwa nini baba alisimamisha maandamano? Wangapi wanasema maandamano iendelee? Na wanasema hiyo wimbo ya mapambano tunaimba maandamano. Wa Kenya musilale. Maandamano, wa Kenya musilale. Maandamano, Raila usilale. Haya, tumesema maandamano itaendelea. Hapa baba hatuwezi kuambia chochote kwa sababu wewe ndio mbunge, umekuwa hapa miaka 20, hakuna pahali ujui. Watu wa Kibra ni watu wako, ni watu wa bedroom. Kitu wanaongoja tu ni unawaambia ni left, wataenda left. Wangapi wataenda right baba akisema ni right? Ukisema maandamano ni leo siku, wangapi wataenda maandamano siku? Ukisema ni asubuhi, wangapi wataenda maandamano? Sisi watu wa Kibra hakuna kitu ingine tunataka, tunataka maandamano. Ya pili, hapa Kibra kuna polisi moja anatusumbua sana, anaitwa OCS. Siku ya maandamano vijana wa Kibra waliwawa, na ni wengi waliwawa na wakapiga risasi. Tunasema huyo polisi tafadhali ahamishwe hapa Kibra. Tunawaambia mwana Kindiki, kuna askari wengi sana wanaweza fanya hapa Kibra. Huyo polisi ametuangamiza sana, tunaomba atolewe kuanzia kesho. Hapa Kibra pia kuna agency mwingine amekuja, anatoa watu wanaishi hapa, anawahamisha, anawapeleka ushago. Tunasema hao watu wanahamisha watu hapa Kibra wakome mara moja. Otherwise sisi hakuna kitu takukwambia baba, hapa ni kwako, tunajua umetembea mbali, tumewakaribisha, tuko tayari, tuko nyuma yako, hapa ni jeshi lako, barracks yako, na ni kwako, kuja kila siku, anytime you are welcome. Otherwise, asanteni sana wa Kibra. Nitaomba sasa mkaribishwe bwana Wandai akuje aongee na nyinyi, lakini kabla sijatoka sana, wangapi wanasema maandamano? Asanteni sana. Sisi wa baba. Wana Kibra.